Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, tarehe 28 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2025 ni tukio kubwa adhimu kabisa, ambapo leo kulikuwa na mashindano makubwa ya Qur'ani tajwid chini ya taasisi ya Al-Muhajir, na tukio la muda huu hapa ni tukio la kupewa zawadi kwa mshindi wa 3, wa pili pamoja na wa kwanza. Ama mshindi wa kwanza anapatiwa pikipiki pamoja na shilingi 300,000 taslimu kwa ajili ya kuwekea mafuta, na mshindi wa kwanza anatokea katika jiji la Tanga, mshindi wa pili anatokea katika jiji la Dar es Salaam, na vile vile mshindi wa 3 anatokea katika jiji la Dodoma. Ni mashindano makubwa kwelikweli, mashindano ya historia yanayofanyika hapa ndani ya Masjidi Kitumbini kwa Sharif Ahmad. Furahi sana. Mwenyezi Mungu natoa wito gani kama vijana kama wewe kusoma Qur'an? Kwa vijana natoa wito kwamba wapambane katika jambo hili la Qur'ani, wasikate tamaa. Kwa sababu mimi nimeanza siku nyingi kuimaliza, lakini mara ngapi kama mara 4 hivi. Mashaallah. Hapana. Ndio mara hii mara pili. Hii mara pili juzi hapa Ijumaa zilizopita hapa nilikuwa mtu kwanza kule Magomeni kulikuwa mashindano. Hii mara pili. Lakini kabla kushinda kama mara 5 mimi mara ile mara wito gani kwa vijana? Maana vijana huwa Qur'an si kawaida, wapo shaishi vijana. Lazima watu wakumbushwe, hasa kwa vijana. Vijana wamewacha sana Qur'ani, na Qur'ani ni kitu kile muhimu na ndio kiongozi wa mambo yetu yote. Kwa maana Qur'ani ndio dawa yote, madhali yote. Kwa hiyo tunawaambia vijana ndio uongozi. Ukisoma Qur'ani ndio maadili yaliyo ndani ya Qur'ani, sababu maadili hakuna tena. Lakini wakishika Qur'ani na kuhifadhi Qur'ani na kusomesha Qur'ani, basi watarudi katika maadili mema na mazuri. Hayapatikani maadili mema na mazuri ila katika Qur'ani, na kuisoma Qur'ani na kuifahamu Qur'ani. Kwa hiyo naambia watoto wote warudi katika kuhifadhi Qur'ani na kuisoma Qur'ani na kuijua Qur'ani na kuifahamu Qur'ani. Mshindi wa pili huyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mshindi wa pili ni huyu Qari Bilali Uthmani katika jiji la Dar es Salaam, na muda huu hapa ndio anakabidhiwa ambapo amekuwa yote ni moja dunia na kuangalia. Tambulishe jina lako na tambulishe. Anaitwa Bilali bin Uthman bin Ramadhan. Hebu elezea furaha tukio la leo hili. Nafurahi sana, nimefurahi sana kuwa mshindi wa pili. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mara yako ya kwanza, mara yako ngapi labda umeshiriki kupata ushindi kama hivi? Ndio mara yangu ya kwanza kushiriki na kupata ushindi. Kwanza kushiriki na kushinda huyu. Mimi nawashauri wasikate tamaa, wazidi kupambana, bali wazidi kuisoma tu Qur'ani inshallah. Mtazamaji, mshindi wa 3 ni kutoka katika jiji la Dodoma, na si mwingine ni Sheikh Muhammad Kimanja, na hapa anajaribu katika siku ya leo inshallah, na ataeleza mengi yanayojisikia katika siku ya leo. Naitwa Muhammad Idi Kimanja, mimi ni mshiriki kutoka Dodoma, na mashindano haya ni ya kitaifa. Ni kwa mara ya kwanza kushiriki, na alhamdulillah Mungu amenipa nafasi ya 3. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Ni mara yangu ya kwanza kushiriki haya ya kitaifa na kushinda. Unatoa wito gani kwa watu ambao wanachukulia Qur'ani kitu cha kawaida? Wito watu wa Qur'ani si kitu cha kawaida. Qur'ani ni kitu ambacho kinahitajika kila mara kisoma, kama ilivyo yenyewe Qur'an inatakiwa inasomwa mara kwa mara. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu, wazee, isoma Qur'ani sana. Qur'ani haina mwenyewe, Qur'ani ni ya Mungu.
Mtazamaji, Qur'ani yenyewe mwenyewe, Qur'ani ni ya Mungu, lakini tunaye hapa mmoja kati ya wadhamini ambayo walitoa hizi pikipiki siku 3. Yako mengi ameahidi, ana lipi la kusema? Angejitambulisha mumjue na mumuone. Karibu. Hata kujitambulisha. Jina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa jina almaarufu Bismati, mimi ni msaidizi wa Imamu Mkuu Said Ahmad katika haya mashindano na ni ndugu yangu huyu, na pia ni msaidizi wa mdhamini wetu mkuu na ni shemeji pia wa mdhamini mkuu Muhammad Ibrahim Muhammad. Kwa hiyo almaarufu Buye, tunawapa hamasa watoto wazidi kushirika, yajayo mwakani ni makubwa zaidi kuliko haya. Kuna na umra na kuna magari, kwa hiyo tunawahamasisha. Kwa hiyo inshallah wajifue watu mashindano ya Al-Muhajir ambao mlezi wake Said Ahmad na mdhamini mkuu ni Muhammad Ibrahim Muhammad, na mimi ni msaidizi wao, yakiongozwa na nani? Boke almaarufu Boke. Inshallah basi tunawahimiza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Allahu akbar. Utajua na wewe sasa. Yameijiwa magari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa channel yetu ya Darul Arkam Online TV, ni tarehe 28 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2025, ambapo leo kulikuwa na tukio kubwa kabisa, tukio adhimu, tukio ambalo kwamba limekutanisha makari wakubwa wa usomaji wa Qur'an. Na hivi leo hapa tunaye msimamizi mkuu wa mashindano haya ya Qur'an Tajwid, Muhammad Boki. Atajitambulisha anaitwa nani na vipi furaha yake leo kupokea mashindano haya, na imemchukua uzito kiasi gani kuweza kuyaandaa mashindano makubwa kama haya, ambapo leo tumeshuhudia zawadi ni kubwa kweli. Washindi wametoka hapa na furaha, na wengine ambao kwamba walikuwa hawana matarajio ya kupata ushindi huu na leo wakapata inshallah. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Ustadh Muhammad Ramadhani Binde maarufu kwa jina la Boki, mmoja katika wasomaji wa Qur'ani wa kongwe hapa Tanzania, na tumepata bahati ya kusimamia mashindano haya ya Qur'ani kwa njia ya tajwidi katika msikiti huu wa Kitumbini, yakiwa chini ya uongozi na msimamizi wetu, mlezi wetu Sharifu Ahmadi Jamalul Layl, ambaye pia ametuhamasisha katika jambo hili, na tumeshirikiana naye kwa nafasi kubwa sana mpaka tumefikia katika nafasi hii ya mashindano haya ya Qur'ani. Na mimi pia kwa uteuzi wake ameniteua kwamba ni msimamizi mkuu kwa upande wa usomaji wa Qur'ani na kwa upande wa ufundishaji wa hawa vijana, na pia nilikuwa ndo jaji kiongozi katika mashindano haya ya Qur'ani. Vipi likuchukua uzito kiasi gani kuweza kuandaa mashindano makubwa kweli, kwa sababu mwaka jana tumehudhuria hayakuwa hivi, na mwaka huu jitihada imekuwa ni kubwa na nguvu imekuwa ni kubwa mpaka leo yote yakatokea haya. Ilichukua uzito kiasi gani kuweza kuandaa mashindano haya? Uzito ulikuwa ni mkubwa, lakini kutokana na taufiki ya Allah tumepata kushirikiana na mlezi wetu Sharifu, tukalipangilia jambo hili kabla ya kufika katika mwezi wa Ramadhani, kwa maana ilikuwa ni kabla ya siku nyingi kuingia katika mwezi wa Ramadhani, na ndio maana tumefanikiwa kulifanya jambo hili katika nafasi ambayo ni nzuri kama hii. Nakushukuru sana. Una wito gani kwa Watanzania na vijana wetu ambao kwamba wanaendelea kusoma katika madaris? Wito wangu ni kwamba walimu wawafundishe watoto wao Qur'ani, walimu wawafundishe Qur'ani vijana, na wazazi pia wawahimize watoto wao kuwapeleka kwa walimu ambao ni bora, ambao wana uwezo wa kufundisha Qur'ani kwa usahihi. Shukuru sana, asante sana. Shukrani. Kwa kumalizia, tunaye mlezi wa taasisi Al-Muhajir Foundation, atatueleza vipi analipi la kuwahusia Waislamu wote insha Allah. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alielezwa, mimi ndio mzee na mlezi wa taasisi kama hii ambayo kwamba inaitwa Al-Muhajir, Muassasatul Muhajir, tukishirikiana pamoja na watoto wangu na ndugu zangu hapa katika jambo kama hili. Na leo alhamdulillah tunamshukuru Allah
tumekwenda vizuri, na leo ni ishara imeonyesha jambo hili kama Mungu amelikubali na Mungu amelipenda, sababu ni Qur'an na nia zetu mzuri, basi Mwenyezi Mungu ametufikisha haya, na tunatarajia inshallah kila tukikwenda tutapanda inshallah taala. Kwa hivyo wao ndio wamenichagua mimi kwamba ndio mlezi wao, ndio mzee wao, ndio ushauri wao, lakini rais wenyewe ni huyu wa Qur'ani, ndio rais huyu kama alikwambia ni mkongwe. Kwa hivyo ni mkongwe, yeye ndio msimamizi wa mambo kama haya, kuwafundisha, kuelekeza, kufanya hivi, pamoja na mdidi ule. Unaona mdidi ule, mfahamiana pamoja na mdidi na kina Abeidi wale, mfahamu, lakini huyu ndio mkubwa wao, mfahamu, ndio mwalimu wao, ndio mwasimini, ni baba mlezi, mfahamu, mshauri, mfahamu, kwa wao hapa wafanye jambo ile, tushauriane, waje kwangu tuwashauri, tushauriane, tufanye hivi. Nashukuru tumeenda vizuri, na katika jambo lilozuri ni hilo. Leo limetokea hili, alikuwa hatuna haya, alhamdulillah, ni bahasha, ni Mungu, na makani tarajia tena yawe makubwa sana zaidi inshallah, kupatikana magari, kupatikana na umra, kupatikana na hija, inshallah taala, karibu taratibu. Lakini wewe hungii huyu amekuwa na tamaa, akisikia gari sema na mimi Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ya latif lam yazal urtuf bina fima nazal innaka latif lam tazal urtuf bina wal muslimin birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, jalie mashindano haya yaendelee vizuri, kusipatikane hasadi, tuhifadhi na kila hasadi na kila badua, inshallah tuendelee mpaka يوم القيامة، yaendelee haya yakikua yakiendelea inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.